Asante sana studio, asante sana studio zetu za Safari Radio Live hapa Luanda. Tunashukuru sana mtazamaji, tunakuletea kipindi chetu kama kawaida. Tunaenda kuongelea au kugusia baadhi tu ya makosa ambayo yamekuwa yakitendeka au kuendelea katika mji huu wa Luanda ama kaunti ya Vihiga kwa jumla. Kumbuka kwamba kaunti ya Vihiga ni inaenda kufanywa kuwa municipal, na katika municipal ndipo tunapata kwamba kuna mambo mengi yanafanyika. Kuna wageni ambao watakuwa kitoka miji mbalimbali wakitembelea mji huu wa Luanda kufanya biashara na kufanya shughuli mbalimbali. Kabla mwenzangu hajafika, namsubiri, sijui yuko pande gani, lakini nazidi kumtarajia afike wakati wowote. Nitaendelea tu kugusia tu baadhi ya maneno ambayo huenda tukaongelea kuhusu, tutaongelea kuhusu uegeshaji wa magari. Karibu sana James, nilikuwa nikikutarajia uje angalau nisaidie tusukume gurudumu hili. Karibu sana, ninakukaribisha uweze kuanzisha mada hii ambayo tunaenda kuongelea kuhusu haya mambo ya mji wetu mtakatifu, mji wetu mzuri wa Vihiga. Karibu sana mtangazaji. Asante sana. Kumbuka kuwa ni Safari Radio International Life, Safari Radio YouTube channel 87.5 Luanda Vihiga County. Kumbuka kusubscribe, kushare, kutweet, na hata pia ukienda WhatsApp utakuwa unatupata moja kwa moja. Mambo ni mengi sana ndani ya Luanda sub county, Vihiga County. Mambo ni mengi sana. Baadhi ya mambo tutakuwa tukizungumzia kuhusiana na maybe kuegeza magari, ni vipi, ni njia ipi salama ambayo mtu anafaa aegeze gari yake ili tusije tukawa na msongamano na pia tusije tukawa na kumaliza wakati wetu. Karibu sana. Upande wa kuegeza magari, utapata kwamba mtu anatoka mji mwingine, kwa mfano Siaya, anatokea upande wa Busia, anatokea upande wa Kakamega, Chapakali na Mbale ama Kisumu. Lakini akija kuegeza gari lake, anaharibu, yani anakosea. Anaweka pengine mahali ambapo ni kuziba njia. Unapata mahali ambapo ameweka ni kuziba njia. Inakuwa ni vigumu wale askari wa county inabidi wafanye nini? Wao ni kazi ngumu. Wafunge ile gari. Wanapofunga ile gari, mwenyewe akija kunakuwa na kelele. Kunakuwa na kelele, na kama angeegeza vizuri, alafu pengine akakata ile ushuru wa shilingi 50 tu, inakuwa ni rahisi. Lakini unapata kuna wengine anatatiza, anatatiza mpaka maaskari. Askari wanatokwa na jasho, wanashangaa tutamfanya vipi. Mwingine anakuwa na madharau, bwana James. Mwingine anakuwa na madharau. Mambo ni mengi sana. Unajua shilingi tu 50 peke yake ya parking inaleta tatizo. Inakupeleka paka unatoa shilingi 2500 na kupeleka paka unamaliza wakati wako na muda wako. Unajua ni jambo mbaya sana. Tusikofanye wana county council kuonekana wabaya. Kila kitu tunawalaumu kwa ubaya, licha ya kuwa sisi tunakataa kufuata masharti madogo madogo na yale ambayo yanaweza kutumika mahali popote. Kila mji, kila town ina masharti yake kabisa. Kwa hivyo sisi kama wana Luanda tunafaa tufuate masharti. Kuna jambo lingine ambalo pia ningependa tuongelee, bwana James, ni kuhusu kuhusu utapata kwamba kuna wale watu ambao wanavuta sigara. Na kuna wale mabodaboda ambao wanaendesha laini sio laini yao. Unapata kwamba kuna mwingine anatema mate ovyo ovyo, mwingine anapiga kelele kama wale makondakta. Wapi gari, wanakuwa na kelele. Tungeonelea pia tuweze kuongelea baadhi ya maneno ambayo yataweza kusaidia mji wetu wa Vihiga, hapa Luanda, iweze kuwa ni mji mzuri ambao wageni wengi wataweza kutembelea, na watu wengi wataweza kufurahia kufanya biashara zao na kuja madukani kununua bidhaa sokoni, mambo mengi. Hata kuna mambo ya ng'ombe, kuna ng'ombe unapata kwamba watu wanaelekea sokoni na ng'ombe, alafu ile ng'ombe kidogo tu kunafaa kuwe na mpangilio. Upande wa kuegeza lazima, kama county ama kama Luanda sub county, wanafaa wakuwe na zile mabango ya kuonyesha
hii hapa ndio parking, hapa ndio mtu anafaa kusimamisha pikipiki yake ama gari lake, na hapa ndio unafaa kuvutia sigara, au hapa ndipo unafaa kwenda haja yako. Hatuna zile mabango kamili ya kuonyesha. Unajua pia mwisho wa siku lazima uonyeshe ule mtu ambaye anaingia town, hapa ndipo unaenda kwa choo, hapa ndipo unapark gari yako, ili tuwache kuwa na msongamano na shida hapa na pale. Pia unajua mwisho wa siku kila siku unafunza mtu. Wewe utakuwa mpangilio mwema. Unafunza mtu kila siku. Mpangilio mwema sana. Unafunza mtu ili kazi kuwe rahisi. Tusije tukawa tukakosania heshima kati yetu sisi na serikali. Umenipata? Tuwe watu wa kuona mbele, tunafanya nini? Upande wa usafi tunafanya nini? Kama serikali wametuwekea nini? Umenipata? Lazima tukue na mpangilio. Nilikuwa nikiongelea kuhusu ng'ombe. Kuna wakati mmoja nilipokuwa asubuhi ni katika tembea zangu hapa, niliona kuna jamaa alikuwa akipeleka ng'ombe sokoni. Leo ni siku ya soko. Alafu ile ng'ombe akaponyoka mbio bwana James. Na akaenda akakula mboga za wenyewe. Yeye akakula sukuma na kabeji. Sasa sikungekuwa na vijinjia ambao unaweza pitia ukielekea wapi kumuuza ule ng'ombe sokoni. Yaani pia kaunti ingeweza kuangalia mambo kama yale. Na pia wakati wa askari napo kusimamisha unakuwa na heshima, usimjibu askari kwa ubaya. Yaani usimuonee vibaya. Yuko kazini, usimuonee gere. Yuko kazini. Tuweze kuheshimiana. Na mambo yatakuwa vizuri, na askari pia watakuwa na kazi rahisi. Askari wa kaunti ya Vihiga watakuwa na kazi rahisi. Hapa katika huu mji na kama vyumba vile ulivyosema, vyumba vya kujisaidia vikitengenezwa. Naona ni kama mji wa Luanda utakuwa ni mji mwema sana. Hebu malizia tusikie. Kulingana na maoni na shughuli bwana ama gavana Otichiro, ndiyo, alafu pia Osozi, ndiyo, pamoja na bwana Dick Maungu, wanafaa wafanye kitu. Unajua Luanda inakuja kukua municipality, ndiyo, mmenipata? Nikiwa municipality inakuja na masharti mengi, inakuja na mambo mengi sana. Kwa hivyo wanafaa kuwa na program ya kufunza watu kila siku, mwisho wa mwezi wanaita mkutano, wanaita wanachama, wanaita wale watu. Umesema kweli, unaweza kuwa na mkutano wa kuweza kuelimisha watu kwa jumla wanapoingia katika mji, hata kuwa na vijitabu vya kuweza kusoma. Unataka kuvisoma ni kama sheria. Ukisha soma ukiingia katika mji wa Luanda, unajua pale nitaenda nijisaidie, pale nitaegeza gari, pale nitapita na njia hii nikielekea upande ule mwingine, na kutakuwa na uwazi katika mji wa Luanda. Kabisa. Na mambo yataenda sawa. Nafikiri unaweza kumalizia ama kuendeleza mada. Mada tuone itakuwa namna gani, maana haya ni mambo ambayo natakana yaendelee. Kabisa. Maybe tu kuongezea kulingana na shughuli ya kila siku na maoni yangu. Nasema hii ni Safari Radio International Life Safari YouTube channel. Kumbuka kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza, kumbuka kusubscribe, kushare na kulike. Usisahau kitu yote kama hiyo, kufanya chochote kama hicho. Itakuwa jambo la maana sana kwa kila mtu. Lakini mimi nasema tu county jipange, na pia Luanda wajipange. Wakishajipanga kazi itakuwa rahisi sana Luanda, kila kitu itakuwa rahisi. Bora tu uwepo wewe na msimamo na mpangilio wa kila kitu. Nashukuru sana. Na pia ningependa bwana James, maaskari pia waweze kuongezwa kazini, maana naona ni wachache. Ni kweli kabisa. Na wale tu wa kitambo wajiongezewe wengine, mzigo inakuwa ni mingi. Kila kitu, kila siku watu ni wengi, vitu ni vingi, na unapata kazi imekuwa mingi na wale askari wa kaunti ni wachache. Kwa hivyo wanafaa wafanye kitu, waongeze wawe wengi, wawe kila kona, na watunze na kuwalinda wana biashara wa Luanda. Umenipata? Ndipo kazi ikuwe rahisi na tusaidiane. Kama kuna tatizo mahali, watuonyeshe kuna tatizo, tunafaa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Umenipata? Hiyo ndio vitu inafaa kushughulikiwa na inafaa kufanywa kama kaunti, kuelimisha. Kuwa na uwazi na pia kuelimisha kuonyesha kuwa hii ndio njia na hivi ndio vyenye kunaenda na hivi ndio vyenye kunafaa iwe. Umenipata? Tukipata watu wa kutuelimisha kila siku, unajua mwananchi ni kama msomi. Akielimishwa kila siku inakuwa sawa. Basi nimeona ni vizuri. Kongole kwa serikali ya
ya kaunti ya Vihiga wanapofanya hiyo kazi na waendelee hivyo hivyo. Ninashukuru jinsi wanavyoendelea na kuwe na mpangilio mwema, kusiwe na makosa ya kuvunja vunja makosa, na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Kabisa kabisa. Unaweza kumalizia bwana James uelezee alafu tuweze kufunga kipindi. Na kumbuka kwamba kuwakumbusha watazamaji kwamba waendelee kuangalia radio Safari Radio Live. Wakiendelea kuangalia Safari Radio Live, tutazidi kuwaelimisha na kuwaletea habari zaidi kuhusu kaunti ya Vihiga. Kabisa kabisa. Na hasa mji wa Luanda, ambapo ni hapa ndipo biashara nyingi zinafanyika, mambo mengi yanafanyika hapa, ushuru na katwa hapa, na mji utakuwa na usalama. Kabisa kabisa. Nasema ingia tu Safari Radio International Live, Safari Radio YouTube channel, subscribe, share na comment kama ni mara yako ya kwanza na wewe ni mgeni hapa. Tunasema hongera na shukrani kwa wote ambao umetupa nafasi. Tunasema hongera tena sana, tunasema asante kwa wakati wenu, asante kwa muda wenu. Kumbuka tu tunaangazia kila siku kazi mashinani, tunaangazia kila siku ni lipi limetokea ndani na nje ya nchi. Tunasema hongera na shukrani kwa wote ambao umetupa nafasi hii. Kama tu ni mara yako ya kwanza, tunasema subscribe, share na comment, itakuwa jambo la maana sana kwetu na utakuwa umetusaidia hapa kubwa. Licha ya hayo yote, tutakuwa tunaangazia mambo mengi sana, mpira, tutakuwa tunaangazia makanisa, tutakuwa tunaangazia watoto, tutakuwa tunaangazia ni wapi ambapo tunafaa kurekebisha licha ya hayo. Ni shukrani zangu pia ziwaende wenyeji ama governor wetu pamoja na mbunge pamoja na MCA kwa kazi wanaofanya. Muendelee kufanya kazi kabisa, kwa bidii. Kabisa. Watumikie wananchi, askari wetu pia wawe waaminifu. Kabisa. Tutakuwa na uwazi katika kufanya kazi hiyo. Kabisa. Nashukuru sana bwana mtangazaji. Asante sana, asante sana, ubarikiwe.